Nani alikwambia wewe kwamba mimi nanunua madini? Ndio mimi ya. Mimi umesema huko Ubungo Terminal hapo. Okay, sasa hapo wewe kwa taxi driver yoyote, wewe mwambie tu kwamba nakwenda kwa mzee ya madini, yeye atapeleka wewe kwangu. Okay, nashukuru sana. Sasa sikio, najua hapo kuna vijana matapeli tapeli. Usisubutu kuambia kwamba una biashara yoyote, hata huyo dereva wa taxi. Okay, karibu sana. Nashukuru sana. Nahitajika uwe mke wangu wa maisha yangu. Mwache mdogo wangu! Mwache mdogo wangu! Uko tayari? Furahi sana kwa thank you.
asante. Mungu hivyo. Hapana, si Mungu. Sasa nitaomba unisaidie. Huko ndako kwenda kwanza tukenda wote. Na huko nitafutia kofia kubwa. Pamba. Na ndevu za bandia. Kani tusami ndevu ntazitoa? Nitakuelekeza sehemu ya kuzipata. Leo itakuwa ni zamu yako wewe kwenda kuzimu. Usifanye hivyo bwana.
usifanye hivyo Nick. Nickson. Wewe ni rafiki yangu. My bro. Sikutegemea. Hey. Ah, usiweza kuwa na roho ya kinyama. Basi usiniue. Na kunitia jeraha. My bro. Sawa, yamepita yale. Unataka kuniua? My bro. Samani. Una sababu ya kuendelea kuishi katika dunia. Nick. Sasa basi usifanye hivyo. Usifanye hivyo. Beba tu mali zangu, niachie roho yangu Nick. Sitofanya kama utatii kile ambacho nitakachokihitaji. Ongea. Ongea. Sasa. Beba tu mali zangu. Naomba kalamu na karatasi. Naomba kalamu na karatasi. Hapo ni sawa. Hapo ni. Hiyo hiyo nini? Hii ni karatasi. Hii ni karatasi. Karatasi. Ya nini? Okota. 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 Sasa ni sawa. Hii ni kalamu. Sawa. Mabruk. Okota. Ah, hiyo si wake. Sasa nini? Sasa mchezo gani tunafanya? Hapa nataka kitu kimoja. Kama hutoti, utajipoteza kwa kisi chako mwenyewe ndio utakacho andika. Niambie nifanyeje hii kalamu? Andika. Niandike. Kuanzia leo. Kuanzia leo. Mimi ndio mmiliki wa mali hizi. Na kila kitu kilichoko ndani nikiwa na maana mpaka pesa zako zilizoko benki. Sawa, nitaandika. Mabudini si mtaba kinacho kidogo. Sina muda wa kupoteza. Na dakika mbili tu. Naomba utekeleze vile ninavyotaka. Mabruk. Sikutegemea kama unaweza kuwa na roho mbaya namna hii. Umenitia jeraha. Ukataka kuniua. Sielewi ni kitu gani ambacho leo unakifanya. Mabruk. Kwenye tuzungumze. Shahidi si huyu mama atakuwa. Shahidi si huyu mama atakuwa. Nickson. Mbaya. Nickson mbaya ya kwako ilikuwa ni nzuri. Andi, kalamu iko wapi? Nickson, unapasua mimi mguu. Sina muda. Unuka na roho yako, muda si mrefu. Andike nini ndugu yangu? Mimi ni mrithi wa mali zako, pesa zilizoko benki na watu wote ambao unawamiliki wewe. Namna hiyo. Okay. Mabruk. Sawa. Hebu soma kwanza. Si namna hiyo. Angalia nilio kuandikia mali nyingi tu. Mabruk. Nitakuchinja kwa kutumia kisu chako mwenyewe. Na narudi kijijini niko. Huna sababu ya kuendelea kuishi. Huna sababu ya kuendelea kuishi. Mabruk. Kumbe kuandika kwangu ni bure. Kuandika kwako ni bure. Kwa heri Mabruk. Kwa heri. Nilishai kumisikia kwa sekisemu. Tukifanya mchezo tutuwa kama jinsi alivyomuua Nickson. Napenda ufahamu kwamba umepata bahati.
Nixon ndio huyo ambaye leo yuko mbele yako. Ambua shati. Tashati! Nini unabaa suruali mbili? Je, upo tayari kufuata bosi wako kuzimu aliko sasa? Hapana, hapana nisamehe mko. Unaweza tii vile ninavyotaka? Nipo tayari kwa chini yako. Bosi ni wewe. Chukua mdoga huu. Weka kwenye buti. Na gari yake mwenyewe. Kwenye kabaharini kiwe cha kula cha samaki siku ya leo. Angalia muziki. Sawa. Sio mmenisikia. Zulea. Emma. Kundi la kina Sikonge linatusaka.
inatupaswa tuwe na tahadhari. Kubwa, wanataka kutuua kuficha usiri. Ni kweli kaka wao usimayo. Lakini kaka, hawa watu ni hatari na tuwajua. Inatupaswa sisi wote turudi Zanzibar. Unasema? Ni kweli kaka yasemayo mdogo wangu Zulea. Inatupasa turudi nyumbani. Tunatakapofanyaje? Sikia, sikia kitu kimoja. Mimi tangia niko Zanzibar, nadhani mnanijua. Michezo yangu ya hatari sana. Wala nikisemaga kitu, kupigwaga sipendani. Si umeelewa? Sikia kitu kimoja ndugu zangu nawaambia. Nimepata akili. Tuzeni tukafanye mazoezi. Sana ndio dam kuzungumza leo kama hivi. Nadhani umeungana na mimi. Lema, umekubali kuungana na mimi? Sasa. Enjoy the extraordinary flavor of lamb, with appetizing salads, soups and entrees, and turn the otherwise ordinary meals into something special. Kila mmoja wenu nitampa kiasi cha shilingi milioni 3. Naweza kuendelea na shughuli nyingine nyingi kwa ndani ya dirisha. Beautiful thing. I'm so
Thank you.
Thank you.
Hivi inakuwaje huyu mtoto anapata taarifa kila siku anapiga vijana wenu? Kwa nini anakusumbueni? Bosi, mimi naona hao watu wasitusumbue kiakili, kwani ni wadogo ambao hawezi wakatusumbua sisi watu tuna pesa. Tuishi kwa amani. Sasa nisikizeni kwa makini sana. Ninachohitaji, mtoto wa Mr. Jamal aletwe hapa akiwa hai au amekufa, na kama amekufa basi kije kichwa chake mbele ya macho yangu. Sawa sana. Nafikiri mmenielewa vizuri. Hapo tutafanya jambo moja la maana sana. Mtoto mdogo hawezi kutushinda yule. Kwa nini azungueni? Hivyo hivyo unapotaka wewe. Una ujasiri gani kuingia katika kile? Umekuja kulipiza kisasi au umekuja kumfuata baba yako kuzini? Umekuja kulipiza kisasi. Sasa ni vizuri umejileta huko. Oh,
tena kusema nini kesho kwa mimi? Shoba, ni aibu. Anko, kwa nini umefanya hivi? Kwa nini yako? Kani baba yetu alikuwa anakupenda. Anko, inaniuma sana. Tena wapi yako?